kwamba tofauti ya akili na moyo. Akili ni nini na moyo ni nini? Katika mji wa Madina au fisika kil Madina, kulikuwa kuna alim mwanachuoni aliyebobea katika fani za kilimo kila namna, lakini aliamka siku hiyo asubuhi akaingiwa na mushkil, ni nini tofauti ya akili na moyo. Ikabidi atoke ndio akatafute msomi mwenzake au msomi aliyemzidi amtasulie habari hiyo. Katika kutembea akamkuta mtoto mdogo wa umri wa miaka 7-8 yuwateza na mtanga. Yeye yule shekhi akamtizama yule mtoto, akamwangalia, kisha ikampita katika moyo wake tu kwamba je, nimpigie salamu huyu mtoto, nimwambie assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, au nipite niende zangu. Mara msikia yule mtoto amwambia salamun qawla min rabbir rahim, akashtuka akamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtoto mwerevu kama wewe, mtoto mzuri, mbona wateza na mtanga namna hii? Yule mtoto akaushika yule mtanga akaufanya hivi, akamwambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na huu mtanga tumewaumba, na kwenye huu mtanga tutawarudisha, na kwenye mtanga huu huu tutawatoa tena mara ya pili. Yule akasema akamwangalia akaona huyu ikiwa anambia maneno haya na swala langu labda iza kunijibu mimi, kasina haja kusumbuka tena. Akamwambia mtoto, nikuulize swala, ni nini tofauti ya akili na moyo? Akamwambia akili nililokuambia mpigie salamu, moyo nililokuambia ni mtoto mdogo pita ende zako. Wewe nani? Akamwambia ana Ali ibn al-Hussein, nahnu ma'dinu an-nubuwa wa ma'wa ar-risala wa mukhtalaf al-mala'ika, nahnu min alladhina qala Allah fi haqqihim inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijs ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad.